Bana wewe kubali kwa upepo yeye kaambia hakubali mtu hapa. Yeye kamwambia sheria ni askari wewe. Au kapata na wewe tena kaja kwa gari gani hapa? Kale kwa gari ya ng'ombe hapa. Eh bwana. Mara si ruhusa, mimi nishafanya kosa, si ruhusa. Yeye askari. Au sio bwana? Kacha leo na mko sasa. Yeye bwana kalifanya lile lile. Au sheria haimkubali hiyo, haimwangali yeye huyu. Eh bwana. Sendi. Sendi. Na wacha basi yangu naondoka. Au sio bwana? Mira la serie.